Kiss my beats. I'm a captain of Bongo Flavor Tanzania, Tunda Man. Niko hapa na Bongo Project. Tunafanya tuongea mambo matatu. Kuhusu muziki, kuhusu maisha na kuhusu vitu ambavyo mimi vinanihusu kwenye muziki huu wa Bongo Flavor. Nikawa najiuliza swali kwamba unabebaje majukumu kwenye beseni? Majukumu yakiwa mengi. Lazima tafute sehemu ya kuyabebea. Yaani majukumu yakikuzidi. Yaani mimi tafute sehemu ya kubebea. Kwa hiyo jukumu moja hapo ambalo nimeweka kwenye beseni ni jukumu ambalo lilikuwa zito kushinda majukumu mengine. Unaaminika sana najua kuhusu fitna. Sasa mziki wa fitna ndani. Watu wanasema bana usicheze na Tunda bana fitna nyingi pale. Amna mziki mzuri tu. Turudi kwenye maisha sasa tulipokuja kuanza. Sasa tumfahamu bwana Tunda, tumemfahamu juu tu Tundaman. Sasa turudi kwenye jina la Halidi. Yaani Halidi alizaliwa wapi? Mwaka gani? Mimi nimezaliwa Manzese. Nimezaliwa Manzese, sehemu moja inaitwa Argentina. Ndio mahali ambacho mababu mimi nimezaliwa. Na elimu yangu ya msingi nimeipata shule inaitwa Makurumla Primary School au sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere. Sasa. Iko pale Mwembe Chai pale. Ndio shule ambayo mimi nimesoma. Olevo nimesoma Forodhani. Niko nimeenda town kidogo niko posta. Kuna kipindi alikuwa Duli anakuja pale Forodhani tu anakuja tu kula tu pale. Kwa akija tu anapomjalia ile Mr. Misifa. Anasema jamani Duli ndio yule. Ya mimi niko form 1 Duli ndio Julieta. Kupenda kwa dhati na kingine na mimi na mimi. Kwa hiyo Julieta. Kwa nini sasa mimi bwana naanza kufanya kitu kama kile? Ni kama natamani hivi yule. Alikuwepo hapa wiki kama mbili nyuma hiyo. Feruz. Da yule jamaa amenikonfuse. Amenifanya mpaka nimekuomba na muziki. Ngoma gani hizo uko unaimba kipindi hicho ambazo? Kwa chana kwa ngoma kwenda, oya washikaji mmemwona pita akapita. Kwa na mshikaji ngoma fulani ni idea. Ni idea fulani hivi tofauti hivi nimesahau sio ni ile. Tupe na ile kwanza watu tukumbushe na ile zamani. Wewe na ile kumbuka taswira vuta. Do you remember wapi Tunda nimekukuta? Ila najuta. Uja kumbuka, ukiniona macho yako yatakusuta. Wana inasikia, ninayo kuambia, nina kupenda ila ndo umewaiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hiyo ngoma ya Naila wewe kwako ilikuwa ni turning point ya kwenye muziki. Kabisa, yani hiyo, hiyo ndio kila mtu akajua kumbe captain ni Tunda ni wala muziki. Prodhani pale na mwalimu na Makongo. Ilikuwa sayansi. Nilikuwa nataka kuwa daktari. Gafa vitu vikaisha. Na nilikuwa noma. Yaani masomo ya sayansi yote. Pale vitu vilishaje? Tukatukutu. Kwa hiyo pale ndoto za udaktari ndio zikaanza. Hadi pale uliingia. Yaani kuna uliingia muziki. Uliingia sivyo? Mpira ukawa. Mpira. Uliingia usera nao. Kushimaga sana usera ukawepo. Alivyo vitu kibao, nikaona vitu kibao. Kwanza turudi hapa kwenye hii album ya kwanza. Ilikuwa na nyimbo nyingi sana. Lakini nyimbo ambazo zaweza kufanya vizuri ni nyimbo ngapi ambazo unajua zilifanya vizuri sana? Asili ifanya vizuri. Yes. Mwele ifanya vizuri. Afu kipindi kile kwenye album, unajua kwamba sasa tofauti na sasa hivi. Kipindi kile kwenye album ilibeba nyimbo 10. Hata kama umerelease ngoma mbili, lakini kwenda kwenye show unaimba nyimbo zote 10. Hizo ni watu wazima. Sasa. Watu gani ambao unaweza kuwashukuru kwenye muziki wako ambao wamekusaidia sana wewe kuweza kufanya muziki na kufika hapo ambapo umefika hivi leo? Mtu ndo pacha. Pacha. Wa kwanza kabisa. Kuna mtu anaitwa Abdi Bonge. Marehemu. RIP kwa brother. Mtu ndo Chidi Benz. Alibeba sana. Na wadau wengine wa muziki wako wengi. Hiyo goma la Manzese pale una kesi nayo hiyo ngoma. Na Lawize. Lawize. Lawize mani. Wewe Tunda. Ngomuga. Bongo maziwa hapa. Wakati huo unaishi ba. Inasemekana ni ngoma ya Lawize. Lakini kwa sababu
Alikuwa mdogo sana. Ah. Afu kamwambia bwana mdogo tulia tukoneshe maisha. Yaani haujaelewa vitu yangu. Ukitaka uenjoy. Utafute msagasumu. Mwambie aseme subscribe YouTube yetu ya Bongo Project. Jirani yangu kabisa. Mrekodi siku ghafla. Afu mimi natoa 100,000. Akipatia ile.